Kwa wale vijana ambao wametoka katika vyama tofauti tofauti hapa nchini Tanzania, ambaye ni chama cha CUF, na watambua viongozi wao, chama cha NCCR, chama cha Chadema, Zanzibar Youth Forum, Zanzibar Generation Forum, na vijana wote ambao wako hapa siku ya leo, hamjambo tena. Asanteni sana. Siku ya leo nina bashasha tele kama kibogoyo aliyefanikiwa kupata jino moja tu. Na kabla nisome hotuba yangu, nataka niwaongeleshe kidogo. Ninajua kunaweza kuwa na shida kidogo katika lugha ya Kiswahili. Maanake lugha ya Kiswahili hapa Tanzania mko na ile lugha ya mufti, ile inaeleweka vizuri. Kwetu kule Kenya tunapata Kiswahili pale kidogo, nyingine kule mwisho, alafu tunaziunganisha bora tuelewane. Si ni sawa hivyo? Sasa vijana, leo niko hapa kwa sababu yenu. Na nataka nitambue hiki chama cha ACT Wazalendo, chama ambacho kimeshika na kina mizizi katika nchi ya Tanzania. Kuna mizizi kutoka Zanzibar kwenda Moshi. Kuna mizizi kutoka Dar es Salaam kwenda Tanga. Chama ambacho kina mizizi hata katika nchi zingine. Tunatambua chama cha ACT Wazalendo kule Kenya. Ndio maana siku ya leo niko hapa. Maanake kama singekuwa nakitambua hiki chama, nisingekuwepo hapa. Na tena chama hiki kinapigania wananchi wa Tanzania. Ni chama ambacho inazingatia hoja za Wanatanzania. Ni chama ambacho kwa lugha ya kimombo ama Kiingereza inasemekana ya kwamba ni issue based politics. Na tena hiki chama kinaangalia masilahi ya vijana. Ndio maana pia katika hiki chama kuna kivuli la mawaziri. Na pia inasaidia vijana kukua viongozi wa leo na wa kesho. Vijana ria. Vijana ra. Vijana tibim. Vijana tialala. Warembo ha. Warembo mne. Wani wanaume walio hapa pia ni warembo jamani. Sasa vijana, siku ya leo nataka tuongee ukweli. Na nyinyi kama vijana ambao mko hapa, tunajua ya kwamba mara kadhaa kila siku tunaambiwa ya kwamba vijana ndio viongozi wa kesho. Lakini hao ambao wanatuambia hivi wanahakikisha kwamba kesho haifiki. Kwa hivyo vijana ni viongozi wa leo. Usingoje kesho, maana yake kesho haitafika kama una leo. Vijana, muhakikishe wewe ni kiongozi wa leo, wa kesho, wa kesho kutwa, wa mtondo na wa mtondogo.
Na kama vijana katika hii maisha, kijana usipokuwa kwenye meza ule, utakuwa kwenye menu, uliwe. Usipokuwa kwenye meza ule, utakuwa kwenye menu, uliwe. Kwa hivyo vijana, kama hampo kwenye meza, vunja hiyo meza mpaka uitwe uketi kwenye me. Vijana timim, vijana, siku ya mwisho Mwenyezi Mungu ataadhibu watu wangapi? Mwenyezi Mungu ataadhibu wale wanaonyanyasa watu, na vile vile Mwenyezi Mungu ataadhibu wale ambao wananyanyaswa. Wale wanaonyanyasa watu wataadhibiwa kwa kunyanyasa watu, na wale ambao wananyanyaswa pia vile vile wataadhibiwa kwa kubali kunyanyaswa. Kwa hivyo mavijana, usinyanyase mtu yeyote, na pia usikubali kunyanyaswa. Hapa nchini Tanzania, hapa Dar es Salaam, kule Zanzibar, kule Moshi, kule Tanga, vijana hawana kazi, vijana hawana pesa. Kijana anaweza tamani kufa, kijana anaweza tamani kuaga dunia, lakini huyo kijana hana hata hela ya kununua kamba ya kujijonga nayo. Kwa hivyo lazima tuamke vijana, lazima tujipiganie, lazima tujinasue kwenye minyororo ya ufisadi, lazima tujinasue kwenye minyororo ya umaskini, kwenye minyororo ya uongozi mbovu. Na hiyo itafanywa na vijana kama nyinyi. Kwa hivyo vijana, hapa nchini Tanzania lazima tuwe na viongozi bora, sio bora viongozi. Lazima tuamke, lazima tupiganie nchi yetu, lazima tupiganie haki yetu. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alianza akiwa kijana. Kwame Nkrumah alianza akiwa kijana. Kawawa alianza akiwa kijana. Babu Owino bado ni kijana. Wewe unangoja nini? Wewe unangoja nini kama kijana? Lazima uamke. Vijana, nikijiangalia na kuona, na nikikuangalia najiona, hakuna tofauti kati ya Babu Owino na kijana ambaye ako hapa Tanzania. Na kama Babu Owino ameweza kufika hapa, lazima uamke, lazima ujipiganie, na ninajua ya kwamba kesho utafika penye unataka kwenda. Kuna uchaguzi inakuja mwaka ujao. Vijana, lazima muanie viti hivi, lazima muende bungeni. Kama Babu ako bungeni, unaweza kuwa bunge. Ninajua tunatoka katika familia ya kina Yahe, familia ya umaskini, lakini wewe tu ndiye utatoa hiyo familia kwenye matope. Ni wewe tu ndiye utaamka kupigania wananchi. Ni wewe tu ndiye utahakikisha kwamba serikali inasaidia wananchi kwa ujenzi wa mabarabara, kwa kupeana ajira, kwa mambo ya siha njema, na mambo mengi zaidi ambazo wananchi wa Tanzania wanataka. Kwa hivyo vijana, kuanzia leo ukitoka hapa, saa zile bado una uhai, ukitaka kitu pigania, usingoje upewe, hautapewa.
usipojipigania hautapewa. Lazima usimame na upiganie. Na kama uwezi pewa, chukua. Kama uwezi pewa, chukua. Kama uwezi pewa, chukua. ACT Wazalendo, ACT Wazalendo, taifa la wote, mabadiliko na uwazi, Zanzibar mpya. Asante, nataka sasa nisome hotuba yangu. Hiyo ilikuwa introduction. Hiyo ilikuwa utangulizi tu. Sasa nataka nisome hotuba. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisema ya kwamba siri ya maendeleo ni kuwa na vijana wenye malezi bora, siha njema na bongo kali. Je, una siha njema? Je, una bongo kali? Uongozi wa chama cha ACT Wazalendo, wageni waheshimiwa na wote mliokusanyika hapa leo, ni heshima na fahari yangu kubwa kuwa sehemu ya kongamano hili. Kuangalia machoni mwenyu, kusikia shauku katika sauti zenyu na kuona vipaji vinavyowaka ndani yenyu. Hizi zote ni dalili tosha kwamba siku zijazo za nchi hii zipo mikononi mwa watu bora. Na si fahari tu ninayo kuwa miongoni mwenyu, bali pia fahari kubwa kuwa katika nchi hii yenye historia tukufu, nchi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mkali unaoendelea kutuelekeza katika siku za maendeleo, maadili aliyosimamia, uadilifu, kujitegemea na ushirikiano bado yana umuhimu mkubwa katika kujenga Tanzania yenye nguvu na ustawi kwa wote. Ninazungumza mbele yenu leo sio tu kama mgeni, bali kama mmoja wenyu. Kama nyinyi, nina shauku ya kuona nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikifikia uwezo wake kamili. Nina imani kubwa kwamba nyinyi vijana wa ACT Wazalendo Tanzania mna nguvu ya kuleta mabadiliko chanya na kujenga siku zijazo bora. Chama cha ACT Wazalendo kinafahamu kwamba wananchi wa Tanzania walipopigania uhuru walitaka maelezo, na kwamba uhuru wa kila Mtanzania ni haki ya msingi na ndio msingi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukombozi wa kiuchumi na maendeleo ni nguzo muhimu katika ukombozi halisi wa Afrika. Ingawa uhuru wa kisiasa ulikuwa hatua ya kwanza muhimu, bado Tanzania na Afrika zinakabiliwa na changamoto za kiuchumi kama vile umaskini, ukosefu wa ajira na utegemezi wa nchi zilizoendelea. Chama cha ACT Wazalendo ina dhima ya kutengeneza maisha ya furaha na heshima kwa Watanzania wote kupitia mageuzi ya uchumi ya kutengeneza ajira na huduma bora za kijamii kwa wote. Kuendeleza dhamira ya chama na kufanikisha malengo yake kama vijana, tunahitaji nguvu ya umoja. Tunahitaji viongozi wanaoweza kuchukua jukumu muhimu la kuwainua vijana, kuwashirikisha na kuwawezesha. Viongozi wanapaswa
kuhamasisha uelewano na uvumilivu kati ya wanachama wenye asili tofauti. Uelewano na uvumilivu zinaweza kuelimisha wanachama kuhusu tamaduni tofauti. Kuhamasisha mazungumzo ya wazi na ya uaminifu na kushughulikia ubaguzi na chuki. Isitoshe, viongozi wanapaswa pia kuboresha mawasiliano kati ya wanachama. Mawasiliano bora yanajumuisha kuunda mifumo ya mawasiliano yenye ufanisi, kuhamasisha uwazi na uaminifu, na kutatua migogoro kwa njia ya amani na yenye heshima. Kumbukeni, ushirikiano na umoja hazina mipaka. Tunaweza kufanya mengi zaidi kwa pamoja kuliko tunavyoweza kufanya peke yetu. Vijana wa Tanzania na wa Afrika nzima wana uwezo wa kubadili bara la Afrika. Katika hotuba yake maarufu ya uhuru na umoja, Mwalimu Nyerere alisema, uhuru hauna maana kama jirani yako ni mtumwa. Maneno haya yanayoonyesha imani ya Mwalimu Nyerere kuwa maendeleo ya nchi moja hayawezi kutenganishwa na maendeleo ya nchi jirani. Aliamini kuwa Afrika itapata maendeleo ya kweli tu ikiwa nchi zote za bara zitafanya kazi pamoja. Nina furaha isiyo na kifani kupata fursa hii kuzungumza na vijana ambao ndio tegemeo la Afrika. Akizungumza katika mwaka wa 1967, Mwalimu Kambarage Nyerere alinukuliwa kusema, siri ya maendeleo ni vijana wenye malezi bora, siha njema na bongo kali. Vijana, mna jukumu la kizalendo kuhakikisha ya kwamba mnajihamasisha katika mchakato wa kukuza Tanzania, Jumuiya ya Afrika Mashariki na bara la Afrika kisiasa, kijamii na kiuchumi. Mwalimu Nyerere alikuwa sahihi kusema kuwa maendeleo ya nchi moja yameshikamana na maendeleo ya nchi zingine. Mashirika ya kikanda ikiwemo Jumuiya ya Afrika Mashariki hutoa faida jumuishi kwa wingi kwa nchi wanachama. Kwa mfano, kuongezeka kwa biashara na uwekezaji yanayoimarisha ushirikiano na kuboresha maisha ya wananchi wao. Katika bara zima la Afrika, eneo la biashara huria barani Afrika linalojulikana kwa Kiingereza kama Africa Continental Free Trade Area linalenga kuunda soko moja la bidhaa na huduma. Kwa kuunda soko la pamoja lenye harakati huru ya bidhaa na huduma, AfCFTA, inatarajiwa kuongeza biashara ya ndani ya Afrika kwa kiasi kikubwa. Hii inaweza kusababisha kuundwa kwa biashara mpya na nafasi za kazi katika sekta mbalimbali, na hivyo kuchangia katika ukuaji wa uchumi na kupunguza umaskini. Kwa hivyo, hebu tutazame zaidi ya mipaka yetu. Hebu tushirikiane. Hebu tujifunze kutoka kwa kila mmoja na tufanye kazi pamoja kujenga mustakabali bora. Sio tu kwa ajili yetu wenyewe, bali kwa ajili ya Waafrika wote, kama alivyosema Mwalimu Nyerere, lengo la uongozi si kutawala watu, bali kuwatumikia. Nyie viongozi katika kundi hili la vijana, wa chama hiki cha ACT Wazalendo, kumbukeni maneno haya. Uongozi sio kuhusu vyeo au mapendeleo, bali kuhusu jukumu la kufanya mabadiliko, kuinua nchi na chama chenu. Mamlaka hayapaswi kutumiwa
kwa ajili ya kujinufaisha binafsi au kudhibiti watu, bali kwa ajili ya kuwatumikia na kuboresha maisha yao. Ni jambo la kusisitisha kuona ubabe walio nao viongozi wengi katika bara letu na ufisadi uliokithiri. Rasilimali zinazoelekezwa kwa ajili ya maendeleo ya jamii zinapotea kwa sababu ya ufisadi na kusababisha miradi kukwama au kutokamilika. Kiongozi bora ni yule anayejitolea kwa ustawi wa watu wake. Anawasikiliza kwa makini, anaelewa mahitaji yao na anafanya kazi kwa bidii kutatua matatizo yao. Anatenda kwa uadilifu na uwazi na anawajibika kwa matendo yake. Mwalimu Nyerere alituonyesha mfano, alikuwa mnyenyekevu, alikubali kukosolewa, mstaarabu na mwenye uwezo wa kukufanya uwe mkamilifu. Enyi vijana, leo tunakabiliana na changamoto kama vile ukosefu wa ajira, mabadiliko ya tabia nchi na usawa. Haya sio mapigano ya mtu mmoja, bali ni mapigano ya pamoja. Tumesimama hapa leo tukiwa chini ya bendera ya ACT Wazalendo. Lakini ndani ya umoja huo upo mchanganyiko wenye nguvu wa uzoefu binafsi, ujuzi, historia na ndoto. Viongozi wazuri ni wale ambao watawezesha kuchanganya ujuzi wetu mbalimbali na uzoefu wetu tofauti ili kutoa suluhu katika nchi na chama chetu. Vijana wa ACT Wazalendo, alivyosema tena Mwalimu Nyerere, maendeleo ni kuhusu watu, si vitu. Je, tunataka viongozi wanaotufanya tuwe bora zaidi au wale wanaoonekana kufanya tuwe bora zaidi? Ni wakati wa kutumia uwezo mkubwa ndani yetu, ndani ya chama chenu, ndani ya jamii zetu na ndani ya taifa letu. Kwa muda mrefu Afrika imekuwa ikitajwa kwa umaskini na ukosefu wa maendeleo ikilinganishwa na mabara mengine. Tusifafanuliwe kwa kile tunachokosa, bali kwa ubunifu, ujanja na ushirikiano ambao unaweza kutuchochea kuelekea kwenye hali nzuri zaidi. Tafakari nchi ambayo moyo wa vijana uwasha uvumbuzi ambao utatua changamoto za ndani, kutoka kwa suluhisho za nishati safi hadi kilimo endelevu na rasilimali kutunzwa kwa busara na kuhakikisha mazingira yanayostawi kwa vizazi vijavyo. Kumbuka, kila hatua na kila uchaguzi vinachangia pakubwa. Kwa kutumia nguvu zetu pamoja, tunaweza kubadilisha kutegemea kuwa kujitegemea, kujenga Tanzania na Afrika ambayo inastawi kwa sifa zake. Vijana wa ACT Wazalendo, mnasimama kwenye ukingo wa uongozi, mkiwa na uwezo wa kujenga Tanzania yenye nguvu na haki. Lakini nguvu pekee haitoshi. Uongozi wa kweli hujengwa juu ya uadilifu. Maisha na mfano wa uongozi wa Mwalimu Nyerere unaonyesha umuhimu wa maadili haya kama nguzo za jamii zenye ustawi. Uadilifu na uaminifu uchangia katika uongozi wenye uwajibikaji. Mnayo nafasi ya kuchagua viongozi watumishi? Je, mnataka kuwa na viongozi wanaojali maslahi yao wenyewe au viongozi wanaojali maslahi ya wengine? Asante sana, nakupenda bure. Je,
Mnataka viongozi wanaosema uongo au viongozi wanaosema ukweli? Chaguo ni lenyu. Lakini kumbukeni, uadilifu na uaminifu ni msingi wa uongozi wa kweli. Ukitaka kuwa kiongozi mwenye uadilifu na uaminifu, kwanza kuwa mwaminifu na mwenye uwazi. Daima sema ukweli hata ikiwa ngumu. Kuwa wazi katika maamuzi yako na matendo yako. Shika ahadi zako. Uwe mtu wa neno lako. Usitoe ahadi ambazo huwezi kutimiza. Pigania haki na usawa. Simama dhidi ya ukosefu wa haki na ufisadi. Zungumza kwa wale ambao hawana sauti. Uwe mfano wa kuigwa. Kuwa mtu mwenye tabia njema na maadili. Vitendo vyako viwe mfano kwa wengine. Endelea kujifunza na kuendeleza ujuzi wako. Kuwa kiongozi anayejitambua na anayeweza kutoa maamuzi kwa hekima. Vijana wa ACT Wazalendo, hakuna uongozi bora usiokuwa na uwazi, uwajibikaji na heshima. Uwazi ni kama dirisha linalowaruhusu wanachama kuona kinachoendelea ndani ya chama na nchi. Ni haki ya kila mwanachama na mwananchi kujua mipango, matumizi na maamuzi yanayowahusu. Viongozi wenye uwazi wasiliana kwa uaminifu na wanachama, usikiliza mawazo yao na utoa fursa ya kushiriki katika maamuzi yanayowagusa. Uwajibikaji ni jukumu la viongozi kuwajibika kwa vitendo na maamuzi yao. Wanapaswa kukosolewa kwa makosa yao na kusifiwa kwa mafanikio yao. Hawapaswi kujificha nyuma ya viti vyao, bali wanapaswa kuwa tayari kujibu maswali na kuwajibika kwa wanachama. Uongozi wenye heshima inazingatia maslahi ya watu wote, sio tu kwa wachache walio na uwezo. Viongozi wenye heshima husimamia rasilimali kwa uwajibikaji, hupigania haki na usawa, na huwatendea wanachama wote kwa heshima na staha. Viongozi wanapaswa kuwa wenye mfano wa kuigwa. Wanapaswa kuwa wenye upendo kwa nchi yao na wenye huruma kwa dunia nzima. Vitendo vya viongozi vinapaswa viwe mfano kwa wengine. Tusisahau umuhimu wa teknolojia katika kuunganisha jamii na kutafuta suluhu kwa matatizo ya kitaifa. Teknolojia uturuhusu kushiriki habari kwa haraka na kwa ufanisi wa makundi makubwa ya watu. Kukuza ufahamu kuhusu masuala ya jamii na kuhamasisha usaidizi kwa ajili ya mipango mbalimbali. Historia ya hivi karibuni kati ya vyama vya kisiasa katika bara la Afrika imekuwa ni historia ya kubezana. Jambo la muhimu ni kwamba lazima tutofautishe upinzani na ubabaishaji. Ni muhimu kwetu sisi kama vijana kuhakikisha ya kwamba upinzani ni kutoa hoja mbadala kwa manufaa ya taifa, na kwa hivyo upinzani unaostahiki ni kupambanisha hoja. Vijana, nyinyi ni warithi wa urithi mkubwa. Mwenge wa maendeleo uko mikononi mwenyu. Endeleeni kwa ujasiri, huruma na imani isiyoyumba.
Kwa pamoja mtaweza kuijenga chama, nchi na Afrika bora. Tuzidi kuwa waadilifu, wazalendo, wanyenyekevu, wawajibikaji na wenye dhamira ya dhati ya kuwatumikia watu. Uongozi sio cheo cha kujinufaisha binafsi, bali ni fursa. Bali ni fursa ya kuleta mabadiliko chanya katika jamii. Tuongoze kwa mfano na kujitolea kwa dhati kwa ajili ya maendeleo ya taifa. Tuzidi kukumbuka kuwa uongozi bora ndio ufunguo wa kufikia ndoto ya Tanzania na bara lenye umoja, amani na maendeleo. Tukitaka kujua iwapo sisi ni viongozi bora, tujiulize maswali haya. Je, tuna chama ambacho kila mtu anaweza kubadilishana maarifa na wengine? Je, tuna chama ambacho wanachama wake wanasukumwa na kuchochewa kufika uwezo wao wa juu zaidi? Je, tuna chama ambacho wanachama wanaendelea kuzingatia malengo ya siku zijazo? Je, tuna chama ambacho wanachama wanashiriki kikamilifu katika kuleta mabadiliko kwa maslahi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Wakati wa mwamko mpya ni sasa, na kama sio sasa, ni sasa hivi. Kwa hivyo, amkeni vijana. Asanteni sana. Mungu awabariki wote wanachama wa ACT Wazalendo. Mungu aibariki Tanzania na bara la Afrika. Asanteni sana. ACT Wazalendo. ACT Wazalendo. Taifa la wote. Taifa la wote. Mabadiliko na uwazi. Mabadiliko na uwazi. Zanzibar mpya. Vijana ria. Vijana ra. Vijana tibim. Vijana tialala. Warembo ha. Warembo mne.